Kwa nini unakwenda shule? Shikamoo baba. Marahaba. Kuna dharura bwana. Kuna dharura ipi? Mambo mengi tutaongea nyumbani James. Pesna. Yeah. Samani. Nimekuja kukuomba namba yako kama utojao. Unamfionya nani? Kwa nini unataka nini? Na kuuliza unamfionya nani? Haikufuma, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 3 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili. Ishi na burudani.